Karibuni Aroma of Zanzibar, leo nawaletea mapishi ya sambaro. Kwa upishi huo hapo kwenye moto wangu nimetumia karai, unaweza kutumia frying pan la size yoyote, na nimetumia mafuta ya kupikia kiasi vijiko vitatu au mpaka vinne vikubwa. Unaweza kutumia mafuta ya aina yoyote ambayo hayana ladha au harufu kali. Mafuta kisha kupata moto, nimetumia mbegu za rai kijiko kimoja kidogo, na hakikisha wakati huu moto wako uwe ni mkali kiasi lakini sio sana. Alafu zikisha kuanza hivyo kama kupanda panda juu, tutaweka viungo vingine ambavyo nimetumia pilipili nyekundu hizo nzima, unaweza kutumia za kijani. Kama unataka iwe inawasha utazikata pilipili, mimi sikutaka ziwashe, nimetaka kwa harufu, rangi na ladha. Na nimetumia majani ya mvuje kiasi matatu, unaweza kuongeza ili kupata harufu na ladha nzuri kwenye sambaru yako. Baada hapo tutapunguza moto. Halafu nimeweka pilipili boga za manjano ambazo nimezikata ndefu ndefu na za kijani, na unaweza kuongeza nyekundu kama utapenda. Halafu na embe ambayo ilikuwa haijaiva sana, unaweza kutumia papai bichi au kama hutopenda sio lazima, na carrot mbili ambazo kiasi kikombe kimoja nimezisaga kama hivyo mlivyoziona, na tutachanganya vizuri. Embe inaleta, ilokuwa haijaiva sawa, inaleta ladha ya utamu na ukali ukali kwenye sambaro, ambayo ni ladha nzuri sana. Tachanganya vizuri kama hivyo. Alafu nimeweka cabbage kiasi vikombe viwili. Na vipimo kwa pishi hili unaweza kuweka utakavyopenda mwenyewe, lakini hakikisha kuwa cabbage iwe ni zaidi, kwa sababu ile ndio kama base ya hili pishi. Tutakaanga kiasi muda dakika mbili hivi au tatu. Alafu nimeweka bizari ya manjano kijiko kimoja kidogo, na chumvi ya kiasi nusu kijiko au utakavyopenda mwenyewe. Alafu tutachanganya. Pishi hili la sambaro ni pishi la Kigujirati ambalo linaliwa kwa mapishi kwa vyakula vingi, na Zanzibar sana tunapenda kulia pilau au pia biriani. Naweza kulia mkate pia kama utapenda. Baada hapo nimeweka na sukari kijiko kimoja kidogo na maji ya ndimu. Hii ni kubalance, haitokuwa ina tamu, ina balance ule ukali na utamu tamu na chumvi chumvi. Kwa hivyo unaweza kuweka kiasi utakachopenda wewe, ukishahakikisha kama iko sawa. Metumia maji ya ndimu ya limau kijiko kimoja kikubwa. Kimaliza hapo utaonja, utaongeza utakachopenda. Na kwa hakika hapa hili pishi ni tayari, lakini kama utapenda, mimi nimeweka unga wa dengu kijiko kimoja na nusu, kuipa hii sambaro ipate ile muonekano kama wa velvet hivi. Sio lazima, haitafautishi kwenye ladha kama hutopenda, sio lazima, lakini mimi napenda inavyoonekana kwa sura. Na baada hapo nimeifunika ili unga upate kuiva kiasi dakika tano hivi. Na tukimaliza hapo tuko tayari kupakua sambaro yetu ambayo inavutia sana kwa rangi kama mnavyoona, na hakikisha huipiki kwa muda mrefu ili zile vegetable bado ziwe kidogo crunchy. Na tutapakua hapo, na kama nilivyosema, unaweza kulia chakula chochote utakachopenda, na kama unataka iwe inawasha utaongeza pilipili. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma Zanzibar, na kama kawaida mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box na pia kwenye ukurasa wa mwisho. Na pia kwa wakati huu tukumbuke kuwa tunawe mikono na tukae kwenye majumba yetu, ili tuwe na tusipate maradhi ya aina yote, na tupike zaidi na vyakula vilokuwa vasiha. Asanteni.